Na mtazamaji wa kituo chako nambari moja cha Taifa Trends, ni masaa ya kuelekea moja kwa moja ambako upande wa Kamkunji ndani ya Kibra, mukipenda Kibera, tuweze kupata kila ambacho kinaendelea kutoka upande huo. Kwa kwamba Azimio Moja wa Kenya siku ya leo ya tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2023 natazamiwa kuja kwa damu kutano wao wa tatu hapa nchini, weza kushirikiza serikali ya Rais William Samoei Ruto kuweza kufanya kazi inavyopaswa. Jina langu si Mwezira. Leo ni leo na inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Kijamche inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Inshi mbaye kuna raha na ustawi. Inawezekana. Na inawezekana. Leo ni leo. Mungu bariki nchi yetu ya Kenya. Inawezekana. Haki hiyo ingawa na mlinzi. Leo ni leo. Tukae na ndugu. Inawezekana. Amani na uhuru. Leo ni leo. Raha. Inawezekana. Tupate na ustawi.